Kakulipia nani tusheni? Hakuna wala kulipia. Wewe hivyo unajielewa? Mama anajua? Nilimwambia kama unasoma tusheni. Na akamwambia unarudi saa 1 usiku, sijui saa 1 kasoro. Maana sasa mpaka ukifika nyumbani unajua ni saa 1. Unasoma tusheni. Nani kakulipia ada? Mnasoma ngapi tusheni? Unasemaje? Mimi mwenyewe. Wewe mwalimu unafundisha ni mwanamke mwanamume? Sijakusikia vizuri. Mwalimu unakufundisha tusheni ni mwanamke au mwanamume? Nikukute nyumbani. Yaani nikukute nyumbani. Toka, ondoka. Mbavu wewe. Ngoja nije kwa mama yako ndio utakuja kunitambua. Wewe, unakuja kufuata nini mpaka huko? Unafuata nini? Ni asubuhi leo. Nzuri vipi? Mbona umekuja hapa unafuata nini? Ndugu yangu bwana, nimekuita. Kuna issue moja nilikuwa nataka unisaidie. Na jinsi ninavyokuona mzee wa skafu ni bismillah haja kupiga chenga. Kuna mwanamke bwana, mimi nataka nifunge naye ndoa. Analazimisha sana nifunge naye ndoa. Lakini unajua mazingira yangu sasa hivi hajakaa sawa. Kwa hiyo nataka nimpigishe ndoa ya mchongo. Nakuja kuuliza swali tu kidogo tu. Kidogo tu. Mimi nakusikiliza. Unajua nilipokuwepo pale nyumbani, alikuja dada mmoja hivi mnene, afu anavaa shungi. Hasa kwenye mazungumzo yao walikuwa wananizungumzia mimi. Na mama alimwambia kuwa ukitaka kujua taarifa zinazomhusu Wena, aje akuulize wewe. Sasa mimi nilishangaa. Yaani kwa nini wewe? Afu ni nani yako kwani? Kama kwa sasa hivi mambo bado hayakaa poa. Kwa hiyo kwa jinsi ulivyo nimekuona ni jambo la nisaidia kabisa. Na nataka pale wewe yani uje kwenye shughuli wewe ushare. Usimamie ndoa yako. Unasemaje pia? Wewe. Ndio maana umetoka zako nyumbani huko. Yaani umekuja hapa umekuja kuongelezwa habari. Sasa wewe uko pale nyumbani, si muombe hifadhi. Si muombe hifadhi kwa muda. Na mimi napambana nipate nauli nikupe ili uondoke nyumbani kwenu. Sasa tena nashangaa umekuja pale nyumbani unaanza tena habari za kufuatilia watu, sijui mimi nimefanya nini. Hiyo unakosea. Ndugu yangu, kwa mimi sitaweza kukusaidia. Ila na rafiki yangu tapeli hivi, sawa? Dalali hivi. Nikimwambia hilo swala lako, anaweza kukusaidia. Ila unatakiwa uandae shilingi 50,000 ya kuweza kumtoa, maana jambo bila hela haliwezi kukamilika. Na mimi ukinitoa shilingi 20,000, jambo lako litaenda sawa. Lakini mimi nakosea wapi? Wena nyumbani pale wewe unataka umekuja kufuata hifadhi. Sasa tena wewe unaanza kufuatilia watu, sijui kaja nani, sijui kaongea nini, hizo sio kweli, unakosea. Mimi nakuomba nenda nyumbani. Nenda nyumbani, mimi nitakuja huko. Bwana mimi niseme shukrani sana blaza. Hilo limepita shilingi 50,000 na 20,000 fresh. Yeye kama vipi mpangilie aje pale. Amalize hilo jambo. Alafu baada hapo mimi napeni hela. Au unasemaje mimi? Sawa, haina shida. Basi kwa mimi shangu ndio ilikuwa hiyo ndio. Haya. Basi kwa mimi ngoja ninge mtaani. Haya poa.
staki mazoea na we, staki unijue, staki kambali na mie, staki mazoea na we. Mama, nimekuita wewe na wifi yangu kwa lengo la kuomba msamaha, kwa sababu najua naishi na nyie hapa, tunapika pakua, lakini siwezi jua moyo wa mtu kichaka. Mama, binafsi moyo wangu unanisuta sana. Najua nimekosea kwa kiasi kikubwa, lakini mama, nimeshakili kosa, kwa siwezi kurudia tena. Mama, umemsamehe? Ndio. Hata kama binadamu wewe mwenyewe hauwezi binadamu wala hutu hana. Umeone anavyoona haya. Hebu niangalie vizuri. Msamaha kirahisi hivi unakuja kuomba eti naomba unisamehe. Yote niliyotenda yale, tulipika pakua wewe. Kuwa na aibu bwana wewe. Lakini wewe pia ni mwanamke. Kuna changamoto ambazo zinatokea kipindi ukiwa mjamzito. Huwezi jua nilikutana na changamoto ipi. Sio changamoto wala changalawe. Kwa msamaha. Sijui. Bi mkubwa. Vipi baby? Uko poa? Niko poa. Hata mimi naona uko poa sana. Maana ulikopendeza leo. Mimi nashukuru sana kama mmenisamehe. Lakini changamoto yangu nyingine mama, natamani nirudiane na mwenzi wangu. Lakini kila nikimfuata kwa lengo la mimi kumuomba msamaha, hataki hata kunisikiliza. Yeye pointi yake kubwa, anasema ananitafutia nauli niende kijijini. Lakini mama, maisha ya kijijini ni magumu sana. Magumu, yaani siwezi hata nikuuliziaje. Mimi sitamani hata kwenda nyumbani, sababu kuna changamoto ambazo nilizipitia, sitamani zirudie tena. Oya, mwanangu, hivyo ni kama ni hatari au? Mwanafunzi ujole alafu hadharani. Miaka 30 baba wanachezea ujole. Au umechoka ugali ndugu yetu, umechoka ugali Sio kafanya uzatibu zote kwa na malaya babu. Kwa makini ndugu yetu. Miaka 30 ile babu. Na kingine, natamani kuishi na mwenzangu mama. Kwa naomba unisaidie kuniombea msamaha. Ni sawa mwanangu. Mimi nitaongea na walimu.
Bora utaenda kijijini, utabaki hapa. Umenielewa mwanangu? Nitafurahi kama itakuwa hivyo mama. Sana baby, unafanya. Usijali, tutaweka sawa. Sawa. Mpaminia. Usijali. Nitapendeza. Sawa. Mimi nakupenda. Hata mimi nakupenda. Sawa jamani. Tena afadhali umewahi kufika. Maana leo niko fiti hatari. Kwa kama vipi tuenzetu basi. Sawa. Nikwambie kitu basi. Nakusikiliza. Wewe mwanangu, mbona unapenda kufuatilia maisha ya watu? Unapenda kufuata mambo ambayo hayakuhusu. Vipi, umempenda au? Sio kama nimempenda. Kama umemtaka asema mimi nikusaidie. Acha kuharibu siku za watu bana. Chana mimi. Babu, miaka 30 unajua ndugu yetu. Chana mimi. 30. Ugali wa mwanangu utauchungulia. Miaka 30 kaka. Shauri yako. Najua umeshamwambia kila kitu. Kwa mimi na mpenzi, ananipenda, kifupi tunapendana. Mama kanishauri kuwa sisi kama tunapendana kwani tusioane? Tufunge ndoa tuwe mke na mume. Na mimi nikasema hapo hapo. Kama vile nikapa kwenye akili yangu. Sasa unaonaje baby? Alafu sasa cha ajabu kasema atasimamia kila kitu. So jilizishe moja kwa moja. Eti mimi nimekusamea, mama akakusamea. Unasema sawa mpaka tumshirikishe kaka leo. Kwa hiyo jibu lako utalipata kwa kaka. Huo msamaha wako sawa? Nitamuita lini? Nitaongea naye. Sawa. Nitafurahi kama itakuwa hivyo mama. Ushaanza tena. Nimekuita leo ngombe hapa nina mudi. Unanikata tena wewe. Sasa ndo nini? Sasa kibaya kipi hapo jamani, swala la ndoa. Afu tunakuwa mke na mume. Haya basi fanya unachoweza wewe. Kweli? Kweli. Mimi nakupenda. Kweli sasa. Tuondoke. Penda? Wewe tu unisikia.